Karibu sana afisa mikopo. Nikiwaoneni hivi mimi napata napata raha kama mwenyekiti kuona kwamba aidha mmetuletea fursa kwa wananchi wetu kuweza kusukuma na kuendeleza biashara zao au liko jambo lingine la kukimbizana na kibidhaa nalo. Karibu. Asante mheshimiwa mwenyekiti. Unijuaje maana kilichonileta hapa? Na huyu binti anaitwa Leila Mohamed. Huyu binti yuko kwenye kikundi. Na kama yuko kwenye kikundi alikuja kwetu kwa ajili ya kuomba mkopo. Lakini alichukua mkopo binafsi. Huyu binti kwa jina la mtaani huko anamuita Liza. Huyu binti alichukua hela nyingi sana. Lakini cha ajabu ana miezi mitatu hatujaona rejesho lake. Ndio maana nilikuwa hapa mshauri. Aha. Mimi naamini mna taratibu nyingi za kuweza kufanikisha haya mambo. Kwa hiyo kumbe kuna mikopo ya kikundi na kuna mikopo pia ya binafsi. Sasa huyu amekuwa kwenye kikundi lakini amejiongeza kwa namna alivyo bora kutaka kukimbiza shughuli za maendeleo akachukua na wa binafsi. Lakini yeye si mna taratibu bwana, kama miezi mitatu mtu hajaonekana, kuna dhamana, kuna mdhamini na hatua zingine kadha wa kadha. Ndiyo, dhamana zipo na mdhamini pia yupo. Na mdhamini wake yupo hapa ambaye ni mume wake, yupo hapa ambaye anaitwa Filipo Aliyoyewe. Lakini hatuwezi kupitia huko kote bila kupitia serikali ya mtaa, ndio maana nimekuja. Hebu nione. Aha. Kwa hiyo kumbe mkopaji ni Leila Mohamed. Ndio huyo alimaarufu Liza. Mdhamini wake ni bwana Philip Wari Jorile. Huyu ndio ni mume wake sasa. Sawa sawa. Okay. Jumbe wa serikali ya mtaa Mbungaya. Jambo hili kwako likoje ama unalifahamu? Jambo hilo lilikuja ofisini na mimi ndio nilishughulika nalo. Nilipeleka, alikuja yeye mwenyewe kama mwenye kabla akachukue barua kwa mjumbe. Wakaenda, akachukua barua, akaja kama mimi nikamwandikia, akaenda huko. Ah, kwa hiyo unalifahamu na limepita katika taratibu zilizokamilika. Ndio kiongozi. Nikushukuru kwa hilo. Kwa maana taratibu zikienda zikamilika zinaepusha migogoro mingi. Nipo kwa afisa afisa mikopo. Nani vile? Fina. Unatakaje hili jambo? Yaani umekuja yaani sababu zako za kuja ni nini? Mimi mheshimiwa niko hapa na tutaka ni apigwe huyo mdhamini wake. Kwa sababu kwa fununu tulizozipata huyu Leila hayupo. Lakini kuna huyu mdhamini ambaye ni mume wake, na kwa vile aishi mbali na hapa, labda ungemsaidia kumpigia simu ndio. Huyu Leila inavyosemekana kwa uchunguzi wenu hayupo. Kwa maana amechukua mkopo na ameanza kutokuwa mwaminifu. Kwa hiyo aliyopo hapa ni mume wake. Tuna taratibu za kuwaita kwa barua, kwa simu unapotokea dharura. Kuna namba yake? Namba iko imeandikwa kwenye barua ya mdhamini. Naitwa Maria Tabu, mwenyekiti wa serikali ya mtaa. Na kuomba ofisini kwangu sasa hivi. Ndio. Sasa hivi niko jambo la kushughulika nalo haraka. Asante. Bwana Filipo. Na mimi nakufahamu hapa mtaani almaarufu kama 69. Leila Mohamed almaarufu Liza. Ni nani kwako? Ni alikuwa mke wangu. Eh? Alikuwa ni mke wangu. Alikuwa mke wako au ni mke wako? Alikuwa mke wangu. Mheshimiwa umeona? Yaani wamekopa hela alafu anataka kuleta janja janja. Mheshimiwa wamekopa milioni 15.
sasa hivi anakana kwamba sio mke wake. Yaani watu kama hawa wanachukua hela nyingi alafu wanakataana. Mheshimiwa amekopa milioni 15. Sasa hivi anakana kwamba sio mke wake. Filipo, hebu ondoa kwenye huu ujanja ujanja. Unajua watu wanapotoa pesa kukopeni, lengo lao ni nyie mfanye shughuli za kiuchumi, mpate kuendelea, mkuze mtaa wetu, kata yetu, na manispaa yetu. Sasa hili tena linatoka wapi? Yaani baada ya kukopa sasa Liza sio mke wako? Chukua mwenyekiti, sija kukongopea chochote. Sikiliza. Kuna kila kitu chako hapa. Usitake kuleta janja janja. Mimi sijaje tu hapa bure. Kuna kila kitu. Kuna dokumenti zako hapa, kuna sahihi yako hapa, kuna passport yako na kitambulisho chako na kopi na kila kitu hapa. Ambapo umeleta umekopa milioni 15. Filipo. Leila ni mkeo. Leila Liza amekopa. Barua yake ya kuomba mkopo hii. Barua yake ya mdhamini ambaye ni wewe na saini zako ziko hapa. Kitambulisho chako baba hiki hapa. Ndio. Lakini pia mmeweka dhamana. Nyumba na kiwanja chini. Kikweli mimi sijui chochote. Yaani mnazidi kunichanganya kikweli. Sijui chochote mwenyekiti. Hayo machozi, vilio tumeshavizoea sisi ofisini kwetu. Hapa hatua inayofuata ni kuangalia namna gani tutapata pesa zetu. Tupige mnada nyumba au kiwanja ili pesa zetu zirudi. Afisa, kabla hatujafika huko, naamini kabisa Liza ametokea kwenye kikundi, si ndio? Ndio. Na kama ametokea kwenye kikundi, Mwenyekiti mnazidi kunichanganya, mnazidi kuniumiza kichwa changu. Nakumbuka ndo maana mke wangu Liza alitaka talaka bila hata mimi kumfanyia chochote. Mimi hapa naona hatutapata hela zetu. Kwa hiyo ninachotakiwa mimi, naona cha kufanya ni kupiga nyumba mnada na kile kiwanja ili milioni 15 jinsi gani za kupata hizi pesa. Filipo, umesikia? Kwamba sasa kwa utaratibu huu tunakwenda kwenye utaratibu wa dhamana. Filipo, unajua hii swala hulijui. Tuko ni msiriju chochote. Ndio maana mke wangu alisikata nitaka talaka, mimi sitafanya chochote lakini nitaka talaka. Kwa hiyo Liza kaomba talaka bila sababu na kwa maana hayupo. Mwenyekiti, wewe mwanaume mwenzangu na hizo swala yako alivyo. Mwenyekiti, mimi sitafanya chochote. Au mimi nitamwita. Subiri. Yaani mimi ninachokitaka mwenyekiti akishikia, tunachokitaka sisi ni kupiga nyumba mnada ama kiwanja tupate milioni 15. Filipo, afisa mikopo. Ndio. Hawa wanatokea kwenye vikundi. Ni vema kabla hatujakwenda kwenye hatua hii tupate maelezo sahihi kutoka kwa viongozi wa kikundi chao. Tuone ni vipi na upatikanaji wao ukoje na hatua zingine ziende. Vipi, unaweza kuona na namba ya kiongozi yote aidha mwenyekiti au katibu wa kikundi chako? Namba zipo, ila mwenyekiti ni mzito sana ukimuita, maana sio mara kwanza kumuita lakini ni mzito. Basi tupe za katibu. Mwepesi ni katibu. Tumalize kazi. Huwa yeye huwa ndo anakuja haraka. Na namba za katibu zipo hapa mheshimiwa, unaweza kuzitafuta kwa jina. Leo ukimpigia ndo yuko haraka kufika. Lakini kimanda sangu mimi ni pambara kukidia kira kidiriza Liza. Mshazoe vini upendi. Liza na kumlaza anjo Liza mi. Halo. Amina. Naitwa Maria Tabu, mwenyekiti wa serikali ya mtaa. Na kuomba haraka iwezekanavyo njoo ofisini sasa hivi. Usisahau dokumenti za mwanachama wako anaitwa Leila Mohamed au Liza. Njoo haraka. Wahi. Chukua hata pikipiki. Salama, Mina. Karibu. Asante. Unamfahamu? Ndio namfahamu. Vipi na huyu? Unamfahamu? Namfahamu ni afisa mkopo. Aha.
unamfahamu kama afisa mikopo wenu eh? Wakati tunaongea kwenye simu nilikuomba uje na dokumenti zinazomhusu Leila Mohamed almaarufu Liza. Umekuja nazo? Ndio hizi hapa. Naomba. Mimi naomba tueleze unaufahamu vipi mkopo wa Leila Mohamed almaarufu Liza? Mkopo alochukua Liza kwanza ni mkubwa, milioni 15. Alafu kwenye kuchukua huo mkopo mume wake hana hizo taarifa za huo mkopo alochukua yeye. Na vipi kuhusu taratibu zenu kwenye kikundi? Mtu anapotaka kuchukua mkopo binafsi huwa mnafanyaje? Sisi tulimwamini hadi tukampatia huo mkopo kwa sababu alikuja na kitambulisho na hati ya nyumba yao, ndio maana tukaweza kumpatia huo mkopo. Kwa hiyo mpaka hapo alipoleta hizo dokumenti ama hizo taarifa zingine mkaamini ya kwamba mumewe sasa ana taarifa rasmi? Ndiyo. Na hili ni tatizo mahali pengi sana. Mheshimiwa, pamoja na kwamba ili swala mumewe hajui, lakini swala la kupiga mnada nyumba pamoja na kiwanja liko pale pale. Ndiyo mheshimiwa mwenyekiti. Mimi naona anachongea afisa ni cha ukweli. Kwa sababu hii ni janja janja, iwe fundisho kwa wengine.